kujilipa sahi sahi. Tutakosana kijana, kwa simu haraka bwana. Nimefanya nini kubwa? Kijana, tusikosane kwa ajili ya simu tafadhali. Toa simu nitaka video delete. Ni video gani unasema? Wewe toa hiyo simu yako kisha toa video nitaziona video yenyewe ndio tutakosana nayo. Tusikosane na wewe kijana tafadhali. Tafadhali. Mimi usijiro kinaambia mimi mpana mimi mambo na kuongea na raia. Wewe kwenda huko mambo na raia raia kitu gani? Kila leo unashinda ukitamia ukiambia watu mambo mambo na raia. Ai, pana si mambo mimi nani bwana. Wewe kwenda huko bwana. Tena umerudi? Sasa huyu ni nani huyu? Mimi nani? Umetoka wapi? Ni nini naomba acha kunifukuza? Umetoka wapi tena? Zimekuja kutafuta malaya wenzako. Wewe wewe usinde malaya malaya unasikia? Mbona unapiga simu chukui? Nani? Wewe? Nani? Mbona unapiga simu chukui? Mimi nipige mimi pana niharibia mimi ndoa unasikia? Nakuharibia ndoa kidinya. Unapiga haribu ndoa. Kidinya nani? Mimi mbokie kapo huko juu kuna ndoa. Nani? Nani wewe? Mbona unachukulia simu? Bana usiniambia mimi mbona mimba hapa? Unaongea unasema nini? Una wewe? Wewe. Wewe. Sasa nimekuja tu ni wangu, si ulishindwa? Nilifanya nini? Ulishindwa? Nani? Ulishindwa mkushindwa? Wewe. Bana unasema aje? Mimba ni yako na mzee yako, unasikia? Mzee ni wewe. Nani? Mzee ni wewe. Usiniharibie, usiniharibie boma. Usiniharibie boma. Naomba huko bana nani? Wewe. Nisikuharibie boma. Ukifanya hivyo unajua? Nani? Nisikuharibie boma unajua? Nani? Wewe ukifanya hivi mimba kwa unajua? Nani nikiweka mimba wa nani? Au hujui sasa? Sikujui. Ah, sikutambui. Wewe unasema unasema nini? Tambui. Acha kuniongelesha hivi. Ulishindwa. Chukua ndio. Basi ndio nimekujia. Nani? Nakuja nani? Wewe. Mambara papa. Mambara mzee yako. Mambara mzee yako. Basi ulifanya akatae. Nani? Ukafanya aende. Akatae vipi? Nipige simu uzi nichukulia simu. Na hata sijukui. Uchukui kwa nini? Na hata sijukui nani? Songa huko. Mnanirusha nini? Bana songa bwana mimi. Wewe. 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 Fuata mzee yako. Fuata mzee yako. Fuata mzee yako. Wewe ndio mwenye hii mimba. Nani? Hakuna mzee yako. Nani? Una. Fuata huyo mzee yako. Fuata yeye ni mzee wewe. Wewe msiana wewe. Tulipanga allegations tufungishe watu baki na wewe sasa hivi unaniambia mambo ya ndoa. Mlipanga na nani? Na wewe. Mlipanga na nani? Uende. Mlipanga na nani? Na wewe. Na nani? Na wewe. Wewe, wewe. Sasa hivi utakataa mimba. Usiniharibie kazi. Nisikuharibie kazi gani? Usiniharibie kazi wewe. Ukina kudinyana huko na juu uko na koti, huko na juu ni polisi. Kitu gani? Eh? Hai wewe. Ukina kudinyana huko na juu ni polisi. Wewe. Unaniambia mambo ya baba baba sasa hivi mimi kama karibu yangu. Usilete upuzi, sasa upuzi yako. Hiyo upuzi sio. Mimi sikutambui. Ulitambui sasa lakini hukutambua kuuma, si ndio? Sikutambui. Hiyo yako. Ni yako. Wewe unaleka mimba hapa? Nani? Unaleka mimba hapa? Nani? Jumbona ameenda sasa hizi niambie tuache kile unataka aje na yeye. Kwa damu yako mwende na yeye. Wewe. Usiende kirauni yangu. Usifurahishe na kirauni yangu. Kirauni yako na una pesa? Nani? Kirauni yako gani? Ulikuwa unakuja kwangu wewe. Kirauni yako gani? Wewe niondolee niondolee mdomo. Niondolee mdomo niongee na? Niondolee. Niongee na mapua. Don't touch me, niache. Niache. Wewe. Niache. Nitakunyonga wewe. Ninyonge. Nitakunyonga. Ninyonge. Nitakunyonga. Ninyonge. Toka wewe. Ninyonge. Wewe. Lakini jua mimba ni yako. Ya nani? Na kuna mali unaenda. Nani? Utaenda. Niende niende wapi? Utaenda kwa utaenda. Ukika mimi niende wapi? Utaenda kwa utaenda. Ukika mimi huko unajua? Wewe nani? Wewe. Tukilala na wewe huko unajua? Nilala na wewe. Tukiplan wewe tuende tukatane pia alafu tukatoe jela huko unajua? Wewe. Alafu sasa tunaambia mambo ya baba. Nimekuona sana. Mimi ndio niko umekuona ufanya nini? Nimekuona sana. Nakuangalia sana wewe. Usiniharibie familia yangu na kazi. Familia gani? Usiniharibie familia yangu na kazi. Ukija kunidinyuko juko na bibi? Nikadinya nani? Ukija kunidinyuko huko unajua uko unapatia kazi. Wewe simjui. Umjui? Simjui. Sasa huyu anasema mimi. Hata sikujui. Unijui? Sikujui. Lakini kitu wangu ulikuwa unanijua sio? Nani nikakutoa? Oh, ulinidinya nazo. Eh, si ndio? Mimi ulinidinya nazo. Wewe unakosea. Nakosea nini? Ni kama umenanifananisha. Nakufananisha na nani? Unanifananisha wewe. Kwani mimi sijui mbora za watu wengine sijui yako? Eh, yangu mimi unitambui? Eh, sikutambui. Wewe? Nimekwambia mimba ni yako. Hiyo jalo ni yako. Sasa hivi umenipigia? Nani? Simeniuliza kama anakuja. Nimekupigia mimi. Simenipigia simu ya Sinidev. Nani? Ukuuliza kama anakuja. My friend, nakwambia acha nikwambie. Ulikuwa unataka kulishania hapo unakuja kuuliza nini ndio mimba ni yako? Nakwambia nitafute sana wewe. Nikutafuta si ndio mimi nakutafuta. Umenitafuta sana. Napiga simu ushiki. Mimi. Ulijua ni nini mimba? Tabu angalia kwa simu yako kama kuna namba yangu. Nimekupigia simu nani? Ushiki. Nani? Nani? Nani nimesave police babe? Nani? Mimi. Sinede nani nimesave police babe? Nani? Wewe ni kijana. Usiendelee usiendelee kunivuruga wewe kijana. Usinivuruge. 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 Na nani? Wewe ulikuja kwa expose chat. Nani? Sasa sasa hivi unasikiza paki niambia pa mimba si yake na wewe ulikuja kwa sababu uliziona au hukuziona? Wewe. Excuse uliziona au hukuziona? Unapo sema unajua ni ukweli. Message ziko hapa. Na sasa uoneshe message ni unaona ni ukweli. Si wewe ndio. Leta simu kijana hapa. Mimi nataka kumshika tu anasema ukweli. Niache. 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 Nataka kumshika tu anasema ukweli. Wewe leta simu hapa. Unataka kusema ni uliona mpaka chats zinaonekana unataka kukana. Leta simu hapa. Leta simu kijana. Leta kijana. Atala wewe. Atala wewe.
madam. Una chane. Kaa chini. Achane. Kaa chini. Siketi. Kaa chini madam. Siketi. Kaa chini madam. Siketi. Madam kaa chini. Siketi. Wewe. Wewe ukalisha kwa kitanda na ukeshe kwa kiti. Kaa chini. Kaa chini. Lele simu. Chana eh, nimekwambia usimguze achane. Madam, nitawapiga. Nitawapiga. Tupige. Mimi usini ukitajitajia tuko na mimba. Unajua ni mimba ni kama si yako. Ni nani? Ni yako. Wewe. Mimba ni hiyo jambo. Na ukicheza nakuja kutolea kamisi hapo kwa kazi. Kwa nani? Kwako. Kwa nani? Kwako. Kwa nani? Tuone kama utafanya hii kazi tena. Nani? Na natafuta mpaka bibi yako. Hadi nini? Hadi ile kazi unafanya. Wewe usiniharibie boma. Unapata kazi nikuongesha bora kila mahali. Usiniharibie boma. Ni boma gani? Usiniharibie boma. Usiharibika. Nani? Sioti uone kama unasifiwa. Ya nani? Wewe. Wewe si mjana. Usidhani tu uko na koti atuzashina hapo kitoa borobora zako hapo nje. Leta simu. Achana yeye. Leta simu. Simu inaonekana message ni kweli. Atotaka bibi yako tumuonyeshe. Bibi ya nani? Bibi. Wewe usinifuatafuta bibi yangu bwana wewe. Bibi yangu ni mrembo sana bwana. Bibi yangu mrembo sana. Ukimwacha huko unajua ni mrembo. Nani? Ukimwacha huko unajua ni mrembo. Ati mimba ya nani wewe? Ulisema anakuwa kama sisi moja saizi juu hivyo. Wewe. Sio. Wewe mimi sikutambui. Mimba ni yako? Na nimekuambia kuja kutoa bibi yako nitamwambia. Na sipaka message inaonekana? Na message ziko. Wewe. Na sipaka screenshot yako. Na nani? Na wewe. Nani? Ukipanga mpaka vitapeleka bwana wangu jela, si ndio? Alafu sasa ukaniambia tumuache, si ulemeni kizao utamwacha? Madam usinirushie mdomo, tafadhali tu. Usinirushie mdomo naongea na? Usinirushie mdomo. Niongea na nini? Usinirushie mdomo. Niongea na matako? Ama niongea na nini? Niache. Madam. Niache na usinishike tena unasikia? Madam. Usinishike. Wewe. Usinishike. Usinirushie mdomo. Don't be stupid of a man. You. Unasikia? You what? You what? Heshimu uniform. Uniform gani? Hii uniform bashiro kituringia tuingia na mkono jole yangu. Heshimu hii. Siesi heshimu. Heshimu hii. Juu una akili. Hii. Una akili. Ulikuwa unakuja kwangu kama usina akili? Nilikuwa kujia mboro. Nani? Eh, wewe. Unajua? Mimi usiniambie hivyo. Mimi sikujui. Kwani niliweka hapa na switi? Wewe. Niliweka hapa na sigara? Sikujui. Unijui? Sikujui. Lakini ulinitoa nguo, si ndio? Nani? Na mimi nimekwambia na bibi yako. Kwa nani? Kwa bibi yako. Mimi huwezi kuja kwangu. Na watoto? Hakuna. Mpaka kuwenyu. Kwangu ujui. Mimi mpaka tanda kuonyesha. Na ninakuja kazini kwako. Kwa nani? Hapo kwa geti kwa maskari nitoe nguo tuone. Nikuone, nikuone. Utanifanyia nini? Nikuone. Utanifanyia nini? Nikuone. Tumeona wengi burukenge wewe sana. Nani? Nani? Tukuone. Wewe uniangalia. Jaribu. Jaribu. Tumeona wengi. Jaribu. We, let us know. Achana yeye, ni hapo tena usiguze. Hiyo simu ni evidence. Hiyo simu ni evidence. Hiyo chat ni evidence. Sulikuwa vipi lakini ukuchosheka? Nisonge niende wapi? Nisonge niende wapi? Chini tuongee maneno. Mimi sitaki. Nisonge niende wapi? Sitaki nikuletee issues. Washuru niambie pale sikuharibia mama huku na tuko na bibi kikunja kundinya. Bibi vitu gani? Bibi vitu gani? Umesema sasa ulikuwa na bibi? Bibi. Hii ni hosi. Mimi sikujui. Lakini mimi sikujui. Sikujui. Kwa kazi yako. Sikujui. Lakini utanijua nikikuja kwa polisi hapo kwa kamp. Nani? Nitoa nguo na nitoa nguo. Nani? Nani? Eh, ndio wanaume wajue wewe ni mwanaume namba ngapi. Nani? Umbo wewe ulitairi wapi kwanza? Nikuone wewe. Ulitairi wapi? Wewe. Usimbueni ache. Wewe. Niache. Nakupigisha hapa chini wewe. Nipige. Wewe. Unipige ukitana unipige mbele ya watu, si ndio? Eh, ndakupiga panda kwa uchinga. Na nimekwambia hii mimba nakuja baba kwa bibi. Nani? Ati nikuone. Usikie usikie. Kuna geti na geti nini? Simama tuongee. Wewe. Mimba na yeye. Pana ongera marufuku. Hatuwezi swali na wewe useless. Nataka utakuna advice. Utakuna advice. Nataka ongea tichini. Hakuna. Nipe mimi mengine. Kitu nipe mimi mengine. Hey. Hey. Na bado hatimii. Kitu nipe mimi mengine. Nikwambia ukikuja huko Sawara studio. Mhm. Niko karibu kutoa nguo. Utaka nizitoe? Mimi nimekaa. Utaka nizitoe? Your judge amekaa chini. Utaka nizitoe? Nitawali. Unaambia nikati nifanye nini? Nitawali. Hii mimba ni yako. Ya nani? Na for information nakwambia tafuta bibi yako. Hakuna. Ujitayarishe either una task. Nani? Ama nakuja kuharibia boma. Hata Jaluo. Mbo wa Jaluo akafanya nini? Hata Jaluo. Ukiniambia nimwache ulikuwa wapi? Nani? Jaluo akafanya nini? Nikakwambia. Si uniambia tufungishe. Unioe. Sasa hizi nimekuwa si kitu. Wewe unakosea wewe. Nakosea nini? Unakosea madam bwana. Kaa chini bwana. Sasa nakosea kitu changu nikosea nikiwa nazo. Mbo wa hiyo ni mwanaume namba ngapi? Nani? Kasia wewe. Na bado. Nadhani wewe ni wa maana. Bado nini? Na bado. Wewe niangalia. Nataka ukae chini. Ni kitu niambie? Ni kitu niambie? Eh, yana ile simu. Tu huyo ameenda. Yana. Yo. Si huyo ameenda? Kae chini. Si bwana wangu ameenda? Na ndio nilileta takataka zako kuja kwa space message yangu hapa. Sasa hivi tena uwezi nitatoa hapa. Abi mwishi za message yangu nikuache. Kaa chini. Na usinigonge, unasikia? Unasikia? Usinigonge. Ndio. Hatutanigonga tumbo. Ndio. Utanigonga tumbo. Mali uliweka, si ndio? Uwezi nitatoa na mimi kati chini hasa na nigonga tumbo kwa niambia nikiache. Kaa chini, madam, ni nini bwana? Niketu niambie nini? Utapiga mwanamke? Nitakupiga. Nipige. Nitakupiga. Kaa chini wewe. Kaa chini wewe. Kaa chini mapi. Kaa chini. Nitakupiga. Hatuwezi ongea na mwanamke kama amekaa. Umesikia? Pana ongea na mwanamke kama amesimama. Kaa chini. Useless. It's all for this. Nini wewe? Kitu gani? Chini ukiambiambia mimi eti mimba vitu gani? Mimba ni yako. Ya nani? Ni yako. Eh. Na nimekwambia natafuta baka baby yako. Nani? Uko kijua. Hai, utoshi. Ndizi makendezenyu kila sema alimu. Utoshi.
nimeweka miaka sitoshi, utajua natosha. Utoshi. Itakuja kunyamba hapo kwako kwa mlango huu wa hii. Kunia. Kasia, na la utoshi. Hizi mbora zenyu mkitoatoa iko nje kama zangamia na mapunda, mjuenge ni wapi mnaweka. Tajua kuna. Wewe kwanza unajua sheria? Usinifananishe. Usinifananishe. Hapo ulipata hii shule. Usinifananishe. What a shot of mug bastard motherfucker. Ni waniambia idiot. Sleta mdomo. Niongee na? Mimi nataka. Niongee na kiatu? Eh. Mbo wa hii. Sema nini sitaki to affect job yako. Nastaki. Job isha affectiwa. Nini affectiwa? Na nani? Job isha affectiwa. Nenda hapo kutoa nguo. Umesema mimba utalea? Umesema mtu asante. Nani? Mimi sikujui. Nakuja hapo kutoa nguo. Tuone kama utafungua. Sikujui. Sikujui unajua kuna rights za watoto? Sikujui. Sawa, utajua ananijua. Utajua ananijua. Sikujui. Polisi ninyamazie, polisi ninyamazie. Polisi walikuwa kuja na crabu sana mjua. Wagani? Si wananijua? Hey. Walikuwa tunakunywa nao. Wagani? Wanajua wanijui? Hey. Utajua ujui. Utajua sawa. Eh, ndio hizo makende mjue kufungia kwa longi. Utajua kati yangu mimi na wewe nani. Na si tutaona. Utajua kati yangu na wewe. Tutaona. Utajua kati yangu na wewe. Hakuna vile huko. Kati yangu na wewe. Na wewe harakisha nataka kuenda. Niambie nani na leo. Na nilikwambia hivi. Wakataa wote si ulikuja ku expose. Utaniona na kwa bibi wa pili. Nataka upeleke boy chao huko jela akauze jela. Oh, wewe ni Yesu. Wewe ni Yesu. Si ndio? Na tuliye nipanga aende jela, sasa unasaidia je? Mustaki mshutulie. Funga mdomo, ntulie nipa mimba. Ntulie nipatie mimba. Opinion gani? Sihitaji opinion pati huko shule. Nikiza statement. Statement ya nini? Statement ya nini? Si yakuja nikiza statement. Uone utapata nani kwa OB kama sio mimi. Oh, kuna wengine. Nasikia unajua serikali ina mkono mrefu. Hii yako ni fupi huko hii. Sema kwa simara kataka kuenda. Hey, situlete. Tumeona watu. Kwa vile tuna kazi ya kufanya. Tumeona watu. Ehe. Wewe shida yako unakuanga tu kila siku. Unataka nikuwe chini ndinye? Mpaka kikurapo. Unataka nikuwe chini nifanyie nini? Ukae chini tu solve. Nikae chini tu solve nini? Mimi anfuate mzee yake jalu yake pale. Eh, niende wapi? Niko hapa. Tiako na mimba. Mimba ya nani? Count me out. Utajua ujui. Count me out. Count me out. Hey. Yeah, present for DNA. Usikuwa kwa information na Kirauni. Present for DNA. Usikuwa information. Kirauni na mna pesa, yeah. Malaya nyinyi unaona. Ulikuwa unakuja kwa malaya mwenye ana pesa kwa nini? Makende. Na nani? Unajia makende. Na nani? Kitu nilisema. Wewe. Only shots. Unasikia? Nani? Hai. Fanya haraka kumenitia hapa. Acha nikunisumbua. Mita umeitwa na huyu. Sema kumenitia. And mimi ni tafadhali na ku promise na nakuambia. What are you promising? Ukiendelea kurusha rusha mdomo ukisema ati mimba ni yangu. Usiniharibie kazi. Mimi ni nani? Mambo ni mawili. Usiniharibie familia yangu, usiniharibie kazi. Na pia usiniharibie masaa na nimekwambia mimba ni yako. Ya nani? Unasikia? Na mimi nimekwambia mimba sio yangu. Wewe ulituona suruali ukitoana? Wewe, mimi sikujui. Ulituona suruali ukitoana? Sikujui. Na sasa tutajuliana mbele. Sikujui. Eh, si unasema kironi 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 sijui kironi matako yangu. Sikujui. Tutajuliana mbele. Sikujui. Sasa kumenitia hapa haraka hata kwenda. Niambie. Si umekuja hapa? Nimekuja. Ulikuwa umekuja hapa kwa nini? Kwambie madam, hiyo mimba sio yangu. Si yako ni ya nani? Mimba ni ya mzee yake. Mm-hmm. Kwa hivyo fuate nani? Unajua aje? Mzee yake. One thing, asiniharibie familia yangu. Mimi nina bibi, nina watoto. Nasikia sina devu? Mm-hmm. Pili, asiniharibie kazi yangu. Mm-hmm. We are the people. Na ukikubali mimba, kazi yako itaharibiwa wapi? Dignity. Asizunguke kwa mimba. Dignity ulikuwa na ukitangua? Kwa message. Mhm. Si ulikuwa umeandika ya kwamba mnapanga muweke huyu mzee jela mbaki na yeye. Hii ilikuwa ni plan yake. Acha mzee amemkataa. Bado una plan yake ni text. Plaka ya text zako text? Simjui mimi huyu. Sio text za nani? Huyu mimi simjui. Soma text zangu usome zako. Uweze kuniambia pale ilikuwa plan yangu. Huyu na mimba yake simjui. Kasia yeye. Simtambui. Sasa saizi huwezi jua. Simjui. Saizi huwezi jua. Na uliandika hizo message. Hiyo nani? Huyu. Si uko na evidence? Niwe shinu kiongeongea hapa. Ziko hapa. Wewe. Hiyo namba tukipiga sio yangu. Nataka tuongee private, yes. Si ndio? Yes. Kwa sababu tunatatua maneno. Yes. Nataka nikuulize swali. Sasa acha nikwambie hivi wewe. Wakose kule mtoto utaniona. Na kama nakuja kwako kuwa bibi wa pili, huyu burukenge unakuwa na ukishinda ukiharibia watu ndoa. Alikuwa amekusave police bay. Ukasema mimi huo. Ulikuwa unasema nani? Nani andinyanga? Eh? Siuko na nani wako? Uko na jalu yako? Tuende mpango wa kondo basi kama utakusikia hivyo umbo wa hii. Nani? Na bado. Ni wewe ukamwambia. Mimi nasikia habia mimi. Hata kile ukisoma, soma hapo. Pa jela kuenda. Usina hapo kusema babe nini? Kwa hiyo kitu nakufurahisha. Inakutana nani? Umbo wa hii. Ukamwambia good news. OCS anachijiwa. And I'm planning aende jela as soon as umeenda maternity. Mimi ndo nitext hiyo. Ilikuwa ni deal zake mwenyewe. Sio mimi. Nani alimwambia OCS anachijiwa? Nani? Huyu. Eh, madam. Una confuse mimi na ule? Oh, huyo ni mimi sijui yeye ni mjaluo, sijui ende polisi. Eh? Ama pia uone uko na koti ya polisi. Wewe unajileta huko. Mimi ndo nilileta. Eh, kama si wewe, nani mwingine? Ama basi hujui huyu. Eh? Unijui?
na kama hanijui wewe kwa nini unikuja huku hiyo kesi hiyo na kama allegations ni zako kwa nini unadai una confuse si polisi mwingine kwa kambi ni wewe si ndio unaniona mimi sijai kuona najua mpaka matako yako sijai kuona umbo wa hii sijai kuona najua mpaka matako yako mimi unanijua kasia wewe mimi unanijua ushinde ukiniambia kama sijai kuona mimi ni mtoto na kama mtoto wewe nguliza maswali upuzi endo kaandikishwe kwa OB great dear have already organized with the doctor it will be a one eh au ni answer staff niona daktari daktari mgani daktari mgani police babe ni nani Daktari mgani? Wewe. Hauna akili. Wewe si na devu. Nani ako na nguvu ya kuandika OB? Hapana, leta simu. Hii simu nitapigisha chini. Unapigisha chini juu kuna evidence. Unapigisha chini juu kuna evidence. Wewe atulia tukupange umbo wa hivi. Sio ni majileta. Hivi mbona unalea? Kama ulei na kutoka kwa bibi yako. Kama nikudinyie mpaka bibi umbo wa hivi kasia wewe. Wewe, mimi usinda. Bibi yako ulisema atoshi? Nani? Ulisema atoshi? Mimi natosha ulei mimba. Ukimwaga ndani huku unajua wewe sisumbue. Usiniguza guze. Usikuguze nifanye nini? Usiniguze. Kama kuguza kwa kitu hapa kukunja na kuguza unasikia? Wewe. Usiniguze. Unasikia? Ini mdomo uko nayo mdomo mingi. Usiniguze, usiniguze. Eh, wewe wanaume wakipangia line pesa ulipangia mdomo. Una akili. Usiniguze wewe. Tafadhali. Nataka nikuulize mkubwa. Uliza. Kwa nini ukaandika message kama hizo? Ukipanga kuweka mwanaume kama wewe jela. Kwa sababu ya kukua tu imechukua. Juu ya kuuma. Mimba ni yake. Mm. Mimba ni yangu na nani? Na kiti. Na mzee yake. Kwa nini nilijieka hapo? Acha nikwambie. Kama si hivyo, DNA. Hii case mimi nitapeleka mbele. Unasitapeleka kwa ile posti uko. Unapeleka peleka kwa posti. Mimi fuacha nikwambie kitu moja. Hauwezi overlap kwa sababu hakuna ku overlap. Sio ulikuwa kwenye watu wote tuwezi overlap, si ndio? Uwezo talk the truth. Yeah. Acha nikwambie. Nani? Na guess what? Whatever you have done right now, we have recorded. Mimi nakwambia hivi kitu moja. Na itatumika pale kotini as a evidence. Na mimi nakwambia hivi kitu moja. Na mpaka hizo chats. Na mpaka hizo chats. Nataka kukuambia fanya hivi. Unajua kama ni mtoto wa kula. Mimi nataka kukuambia hivi. This time miss Jezi. Huyu? Ni huyu nini? Huyu? Huyu nini? Mimba ni yake. Na nani? Mimba ni yake. Na nani? Umerecord? Na nani? Umerecord? Na mpaka hizo message. Umehide hiyo memory. We have already hide the memory. Hey, acha nikwambie kitu moja. Yeah? Na lazima itapostwa. Senior Dave acha nikwambie kitu moja. Mimi nataka tu ufanye hivi. Fanya nini? Kubali mimba. Wewe fanya hivi. Si wewe ndio uko na brand. Mimi nataka niite huyo husband. You apologize to him. Hapana. Sikiza. Ama si hivyo. Waanze kutake responsibility. Hapana. Mimi mimba si yangu. Si yako? Hapana. Atuna DNA. Okay. Mimba sio yangu. Tuna DNA. Mimba sio yangu. Sikiza vile nasema. Yes. Ila niite huyo mzee hapa. Waachane na huyu. Mchukua naye. Yes, hivyo ndio ulikuwa unataka. Mimi hapana, si chat zilikuwa zinataka hivyo. Protect your job, my brother. Mimi yes, my funding na upotee kazi, unaweza boma umelini. Hakuna kitu na kwa hivyo. Hakuna uongozo. Hakuna sitaki kuongozwa na kirehe yangu ya media. Yes. Mimi nataka nitumie the right path. Ya nini? Mimi nikikupeleka huko, nitapeleka kesi yako direct kotini. Na sitaki ujipate kwa shida. Hapana. Na kuomba tu kama mtoto. Huyu simjui. Unijui? Staki. Huyo mimba mimba ni yake, alee mimba yake na mzee wake. Hata mimi sina shida na huyu. Sina devu. Wewe unajua. Naomba uniruhusu nitoke. Naomba uniruhusu nitoke. Sisi tunajua vile ulimfanyia. Yes, naomba uniruhusu nitoke. Utoke uende wapi? Naomba uniruhusu. Utoke uende wapi? Tuliandika against him. Eh, sisi mpaka unichukulie simu juu vile ni mwanaume. Hapana. Si ndio? Sitaki kukupiga, sitaki upige simu uone mimi. Sitaki wewe unichukulie simu uone mimi ni block. Alafu kuja kuniambia mambo ya bibi. Sina devu. Mambo ya bibi ukiwa uchukua unajua mambo ya bibi. Angalia atakuwa mimi bibi yake. Anaambia nini? Si wewe ndo mamuita? Mimi bibi yake. Si wewe ndo mamuita? Nani alikotaka kuniona? Wewe. Nani alikotaka kuniona? Nani? Nani alikotaka kuniona? Mimi sikujui. Umeniona uchi sauja tosheka sasa tunataka kuniona nguo, si ndio? Sikujui. Mimi mtu alia ndio nakwambia. Hiyo ndio na promise. Utalea. Mimi nimekuambia. Enda ujiite kama mkutano. Mkutano ya nini? Nitafuta. Ulimbao huku mbao. Mimi nakwambia mada mimi tafadhali. Sina devu. Mimi nakuomba ongea na mwanamke wako tafadhali ongea hapana mimi jua kwako na ai na nani sasa oh na nani si ndio nani utoke hapo na nani sasa niambia niite wewe ai nakwambia fanya hivi eh nakwambia fanya hivi na nini respect your work yes respect my family unaona venye umekuja ukanipiga unataka kwenda uende wapi madam bwana madam sikujui tafadhali ulijui unataka kwenda uende wapi no unataka kwenda uende wapi mimi Mimi madam nakwambia mimba siijui. Au ijui? Mimba siijui. Tuna DNA.
Tutenda DNA. Ende ukagharamia peke yako. Na kwa nini unakataa? Ende kwa nini unakataa? Enda DNA. Enda DNA ukitaka. Nani? Mbona unakataa? Nani? Na si present. Ai, present ni present. Ulimbavu kushinda hapa kuniambia mambo ya bibi, mambo ya bibi, mambo ya bibi. Hakuna. No. Ndio kuna choko na bibi. Hapana. Nimekuambia heshimu kazi yangu, unaheshimu familia yangu. Nani heshimu bibi, lakini pia uheshimu kume yangu na mtoto wangu. Unasikia? Unasikia? Mtoto ni wako. Tulipanga mpaka tufunzie mwingine vile ndio nasema kotini. Wewe. Turuke huyu mwingine. Mimi usinisumbue. Sasa sijui nimepata mimba nimekaa hivi. Pambana na mimba yako wewe. Pambana na yangu sinye njo Gabriel, si ndio? Pambana na mimba yako wewe. Pambana na mimba yako. Mimi nimekuambia mkubwa, you have to call that husband. Yes. Him and apologize. Yes. Then you make sure kumekuwa na perimeter wall kati yake na bwanake. Uchukue huyu muende. Acha nikwambie kitu moja. Kwa sababu mimi sipofanya hivyo. Sitaki kesi kwa hizo. Lakini mama alienda. Let me tell me one thing. Mama kama mwanaume. Nawaambia kwamba mimba si hijui. Mimba sijui. Unajua nini? Nitampea hii kesi na mtakuwa mkidiru na roho. Tebo. Na mimi sitaki kuletea shida mkubwa. One thing, kataza huyu mdomo. I respect your job. Kataza huyu mdomo kwanza. Niongee na nini? Nikataza mdomo niongee na nini? Mdomo kubwa sitaki. Mdomo kubwa niongee na nini? Na kama usikie kiambo pole pole utasindika aje? Sitaki kula pesa mingi ni 200. Si atakula 200 kwa babake. 200 ni chokora wewe. Wewe unakuja kwa nipo kutengeneza. Atakula babake. 200 ni chokora. Atakula babake mimba. Mimba atakula babake. Mimba is force love. Si unataka unataka mtoto pesa ngapi? Wewe hapa na kula nini? Unajua mimi basi nitakwambia. Wewe hapa na kula nini? Unamwambia 200 ndio alikuwa ananiletea nini? Alikuwa ananiletea chakula za kuku. Mimi najaribu kumsikiza bi waere. 200 ni za mnua saa hii? Kama sikali saa hii 260 na wanaambia 200 za mnua nini? Eh? Ama tukulu gani anakula ukoko, si ndio? Ah, madam. Mimi nitakutuma kotini uende sasa ukatafute justice. Wala ndio ulianzisha hii kitu. Na lazima mtamaliza. Itaenda unanipatia bwana mlezi wa mtoto? Ama yanipenda? Mbwa hii. Sisumbua. Sasa kama hawakutaki. Nifanye nini sasa? Nifanye? Nifanye? Madame, nifanye nini? Kaa pale tu sawa. Unataka nani na share story? Ukinipasa kwa barabara tuko tunatembea vizuri ni love. Eh, sina deni. Hapo niambia unataka. Wewe unaishi da zenu. Kuliza hivi na mic yangu wewe. Siana na mic yangu. Sasa juu ameenda nitafanya? Wameenda nitafanya? Wewe usiniletee. Ah, wameenda nitafanya? Wameenda nitafanya? Wameenda nitafanya? Nifuate. Nifuate niende wapi? Tumekuja nao. Umu wanaumke unapala. Tumekuja na wao. Wazimu mingi hini wafanya ni kule. Juhu wameenda nitafanya? Si wameenda watu wawili? Na umenita hapa tufanye? Ukikuja ulikuwa na wao? Nimekuja peke yangu juhu wendu umenita. Si umenita tusolvi? Si umekuja. Alafu mtoto wangu! Umekukata. Alafu mtoto wangu! Umekukata. Wendu nakuwa bwana. Si tuliagrivo? Yeah. Tuliagrivo ama tuku agri? Mimi nakuwa bwana juu ya nini? Tuliagrivo ama tuku agri? Tuliagrivo kikata wote unakuja kulelea mtoto. Si tulisema hivyo? Juhu wendu wetu. Osu umeza kuwa stupid. Umeza kuwa stupid. Sindio? Ulisimamisha kwa barabara mbona? Unajua shida yako madam. Shida yangu ni? Hautakai ku humble yourself. Ni humble myself before the Lord na before wewe. Kai. Ni humble myself before the Lord na before wewe. Nikiomba Mungu anipatie pesa pia ni humble before you. Ukinipatia nini? Na kuomba us. Ukinipatia nini? Wewe unajua niliona unashikwa unasema unataka kulipiwa hebu acha. Na si ni kweli? Tabii nitasema. Si ni kweli? Ah sema. You want to rape? Sema. Si zote umeupload ziko na evidence, ndio? Si ziko na evidence ndio tumeshika barabara. Stories za challenge za challenge hapa za umafi niache niache utakuwa bwana watu wanakukataa unaniletea brain mimi nitafanya nini wamenikataa kwa nini kama unge expose wangenikataa kama unge expose wangenikataa unge expose wangenikataa sasa hivi ndio tunabakia kwa nakulea mtoto si ndio si ndio nipatie bwana mlea mtoto bwana ungejiuliza bwana amekukataa uta nijibu ukija kwa tuzo cha kwa wangenikataa ukija kwa tuzo cha tuone kwa hapo nikataa usinishike unasikia wewe usinishike mimi bibi yako unasikia unatoke niache nitoke niende wapi nitoke niende wapi we my guys huwa ananiuliza ni nini bana unajua umenigonga tu bro we we need security my brother. Thank you.